Hakuna vituko vinavyonifurahisha kama vituko vya mapenzi. Sio tenge. Yaani mapenzi yana vituko, vichekesho, masiara. Tena siku hizi anamjua Diamond. Mapenzi yakiwa mapya, vituko vyake. Anapita demu mkali, unamtania mpenzi wako. Unaionaje hiyo peace baby? Nikuchiti nayo nini? Ni wewe tu. Kwani unafikiri mimi na shida? Hata sikukatazi. Kwa sababu penzi lenu ni jipya. Unamwambia nakutania bwana. Unafikiri naweza basi? Kwako nimekufa, nimeoza. Lakini siku kiona sijarudi nyumbani, nimerudi kesho yake. Usishangae, labda nitakuwa semi na malaika. Anafoka. Inawezekanaje uonane na malaika wakati wewe upo duniani? Baby, mtu akitolewa msukule au msuhuku kwenye macho ya nyama haonekani, lakini kiroho anaonekana. Sasa nilipokufuata sinikwambia nataka tuwe wote kwenye sayari ya mapenzi. Na kwenye hii sayara uingii kirahisi wala kipadri, mpaka uingie kijeshi au kisanii. Hatari. Ndio maana nilikwambia kwako nimekufa, nimeoza. Hakuna mademu wengine ninaowaona kwa sababu kwenye sayari yetu tupo peke yetu. Lakini mapenzi ya kikaka sio kukaa, ya kikaka kama wiki, mwezi. Wazaramo ndo wanaonielewa changamoto wanayoipitia. Wewe una date na Mchaga halafu una hela na unataka mapenzi ya dumu. Utapata ya kisado. Mwanzo si ulikuwa unaambiwa chukua yote. Sasa hivi ukihurumiwa ni kula mbakishie baba. Wewe sio baba tena. Si hauna hela. Unatoka zako kwenye kazi yako ya ziki. Mawazo yamekujaa. Unajiuliza utayamwagia wapi? Mara unakumbuka ulioa mke ili akufariji. Kumbuka hujaacha hela, unamkuta karara bila kula. Halafu unamgusa mke umde. Kwa jina la Yesu, ushindwe na ulegee. Astaghfirullah. Wagusu nao wahudumiaga maskini ya Mungu mliooa. Hila mnao zini mkome. Na kuna kitu kinachokera kama kuambiwa unafikiri tabia zako sizijui. Nazijua ila na kunyamazia, halafu wewe hauna. Mpaka unajiuliza, niombe samahani kwa nisichokijua au nivunge kinyamwezi? Mimi napita jamani. Mimi napita.